Wengine wakati tulikuwa tunapanga haya mambo wakasema hiyo ni uongo, ati hiyo mambo haiko kwa bajeti. Sasa wenyewe mmejionea. Wakati tulikutana na rais wiki mbili iliyopita na magavana wote, magavana watano toka Trans Nzoia hapa, Vihiga na Busia na Bungoma, rais akakubali ataleta mawaziri sita wake hapa, anataka project zote ambazo ziko stall siwe revived, na pesa iangaliwe mara moja. Hiyo projects amepeana kwa mwaka mmoja huu, hizo projects zote siwe zimekamilika. So kuna mengi yanaendelea hapa Western siku ya leo. Sukari hapa Mumias na Nzoia, mwenye mambo hayo ako hapa. Na muzione tu amekuja hivi, yale madeni mazito yalikuwa yamefinya factory zetu 62 billion including 4 billion nafikiri ilikuwa deni ya hapa KRA. Leo atawaeleza huo mzigo mnaondolewa, we revive our factory. Kwa hivyo yangu message ile nimetumwa na president ni kuwahakikishia ya kwamba serikali yake inaweka kipao mbele kuhakikisha hiyo shida ya mbia imetatuliwa na hii factory imeanza kuenda juu tena. Lazima tutafute suluhu ya kudumu. Is not quick fix. Hiyo quick fix ya sili milioni 500 inawekwa inapotelea, vinini milioni moja inawekwa inapotea. Saa hiyo we are extending the suffering of the farmers and the workers. So we must look for a holistic solution that will turn around this company by way of attracting investments, substantial investments that are going to have an impact in the revival of the factory. On top of that, of course, as we are doing restructuring, we also look into the debt. Ile debt ya kiserikali hiyo tunatoa, hiyo we do a write-off so that the facility is attractive to serious investors or consortium of investors who can come in, work with you and revive the factory.